Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Kile kile. Zangila moyo kile kile. Zangila moyo. Simba lelo zimba kulomba luse bana betu. Zangila moyo. Simba lelo zimba kulomba luse bana betu. Zangila moyo. Kile kile. Zangila moyo. Anapamba. Uende moyo zangila moyo. Hata uongee nini? Naam. Yeye atoki kwa script. Yako tu ongea. Na tunaenda kumsifu Bwana Yesu siku ya leo. Kama uko na sadaka ya kumtolea Bwana na kumshukuru kwa wema na fadhili zake. Siku ni kile kile. Utaki fadhili? Fadhili na kwa but Dan, can you medu na sauti yako mbaya? Inafaa ionyeshe vile gospel pia inafaa kwa talent. Wewe umesema gospel ikuwe na talent kidogo. Gospel lazima ikuwe na talent. Gospel ni message. Unaona ndo maana tunalao watu kwa wewe. Hapana. Tumekubali baka tukasema dhambi wa moyo. Tumekubali upuzi kanisani. Umefurahia za kila moyo. Semefika kwa kupani shingili. Gospel ni message. Kata. Gospel ni message. Hakuna. Wachana na sauti. Na wasipo nisifu, mawe yatanisifu. Yaani Mungu alijua kuna siku mtafika mchoke. Yeye akasema mkichoka ila gori. Niko na backup. Mawe. Mawe jaimba hapa. Kuna backup. What? Yaani alijua kuna saa mtachoka. Lakini tunakuwa tumetolerate upuzi kanisani. Yeah, kuna nice. Mama ako pale mbele anaimba tu umkundu. Lakini ni sawa, bas anasifu Mungu, ni sawa. But mama, talent hakuna. Gospel ni message, talent na talent. Ah, bwana bwana. Watu wachache wananga message. Yu message ilikuwa wenye walikuja before. Mwenye alitunga ngoma na alikuwa na message. Ukikuja hapa zangila moyo, ini sisimui. Aivaji nili? Alisha enda. Aikusisimui. Kitu najaribu kusho ni, we kuwa na talanta, kuwa na sauti. Nini siyezi sikize njini? Bro, gospel ni message. Wakuabudiwa, wakueshimiwa ni wewe. Sasa hapo unataka talent gani? Shida yangu inakuwa message. Lakini, sikia, kuna mwenye ameimba hivyo, na kuna msema, wakuabudiwa. Show off. Wewe sikia. Bro, wewe unataka ku please Mungu na show off. Lakini watu imba tu. Unajaribu kusema gospel haifai kuwa na creativity. Mm-mm. Creativity si Mungu ashaandika Bible jamani. Mungu alishamaliza. Sasa unaona kama for example kuna ule mama anakuanga huko Tanzania anaitwanga Bahati Bukuku. Bukuku. Anafunguanga tu Bible verse. Bwana Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Ongea Dante. Katika malisho yangu. I will secure you. Ongea. Lakini Bukuku ya Bukuku stoke huko ya Bahati Bukuku. Si message sauti ya Bukuku naye. Wanataka kumtoa ongea hata ajelo. Ado acha kuambia watakutetea bana kwa mmm. Si watetee. Yo kitu tafaa tuone na pastanganga tu. Talent bro. Naona vipi pastanganga sio maga tu na gitaa. Gitaa ndio inacheza vizuri. Ende. Unajua sikia tuko place yenye kitu una consume is it has to be pleasant to the ear. Una get? Unatakuonesha huko makumpumbumbo ketit lakini Nicki Minaj akiimba yani unasikia tu there is something soothing. Sio zote. Kama ni Nicki Minaj then it has to be pleasing to the ear. The word of God ni constant. I change. So usifocus on talent. Focus on the message. Ah, Trevor wacha. Trevor. Bro, hii ni word of God. Ukitaka kujua Mungu si mjinga. Ndio maana kuna msia kuna talent ya kudance, ya kuimba, talent ya kukimbia. Kuiba. Na, Uonza tu kuiba. Ay, kuiba ni gift. Ehe. Check you. Unaweza check you. Si umecheck. Tao. Unaweza check you hivi kwa mfuko ya msee. Nasisikia. Silence and tranquility is the gift of the Holy Ghost. Yes, very true. Na hapo sasa hiyo umepatiwa tranquility. Nikileta kidole hivi, Mungu anakupatia tu peace. Usikii unaporwa. Lakini wewe unasema hiyo si gift. Hiyo umejifunza. Hiyo ni skill. Hiyo ni skill. Hiyo si gift, ni skill. Niliona kuna mtu aliiba masoda kwa friji imefungwa.
Yo fridge akifungua space na baki kadogo hivi but ametoa soda kaza zote. Hiyo si gift jamani. Kwanza kuna patience. Hiyo ni fruits of the holy spirit. Hey, you have patience. Acha toa soda kwanza baada ya kunywa na toa next. Wewe unajua vile unakasirika ngo kufungua fridge na uone kitu unataka. Unawe nini hakuna hapa apple flavor nini? Huu jamaa anatoa vitu kwa aka space kadogo. Hey, fridge kwanza ya juu. Alitoa ya kwanza akukunywa. Najua ni skill ndio maana nasema pia akona patience. Fruits of the Holy Spirit, gifts of the Holy Spirit. Huyu hata ajui ni. By the way unajua gifts of the Holy Spirit kweli? Nazisikia. Number 1, prudence. Eh, hey, nini wewe? Na. Time moto unataka watoto waongee. Wewe unapia na features za wasichana unataka? Na zingine mtu unanyamazanga na ndevu unakaa tu mtu smart. Hey. Ukianza kuropoko hata mtu anachoka. Hata mimi watu wako na ndevu mingi wananishangazanga. Mbona huyu uko wapi? Yaani mimi siwezi njia. Sasa hadi uko na tabia ya kufikiria. Na ndio kwanza kubonga. Unajua ukiwa na ndevu unaweza shika hivi ufikirie. Ufikirie unathink. Mm. Unajua? Mm. Alafu unasema umkundo. Ukiangalia mtu kama Trevor ana nywele. Unajua akili ni nywele. Mm. Ako tu na ya kichwa na jamii ameenda kwa makwapa na mafudhi peke yake ndiye anatumia kufikiria. Huyu ako na kichwa. Akona ndevu. Mm. Ndiafiki. Na bado ufike huku chini. Already nywele umefanya yani mimi unaweza hivi ama hivi. Ah. Ukitaka kujua kuiba ni gift. Uliniambia yule jamaa fulani aliiba aliokota simu akarudisha. Mm. Na huyu hajakuwa gift. Huyu ana hiyo ni rosa si muizi. Tulikuwa na huyu jamaa anajifanya hapa. Huyo ni kama boy wako tu akasirika asemaye amepasta ati Mungu amemtumwa kwa ndoto. Ati alikuona ukiangamia. Ni vitu zingine tu unalazimisha. Mbona naona ukiangamia kuni hata ukipata pesa. Look at your inner circle. See who you're breeding. Because who you're breeding is who you're becoming. Wewe una deal na wezi. Yes. Juu time moja aliambia huyu story huyu jamaa aliokota simu akarudisha. Hao wilo alikuwa amejam. Mbona alirudisha? So nyinyi ni wezi. Wewe uko na suggest aje? Hiyo time mimi niko na msuggestia. Hii simu anijenge. Sinasikia? Unasikia? Ah, wewe ulikuwa unateseka tangu mwanzo. Ni mwizi. Hiyo time nini ninachomwa hapa. Eh, hapo ndio unachomwa. Wewe ni mwizi. Ngoja nikuchome. Wewe mwizi mwenzake ongea. Nitashoot hapa. Na nyamba. Na nyamba, nyambi. Wewe. Helicopter. Ama shuru. Hiyo time si ati ni unajua kama wewe umesema zake sikiza tranquility sijui oh patience silence ati serenity anachukua kwa mfuko kausiki hii tulipata tu simu imeanguka tu chini tu tukachukua simu tuka huyo mzee ndo alipata kwanza si hata tukua my area sikufika tunapata huyo mzee ati amekota tu simu hapo saizi ati anatafuta mwenyewe ana shout bro labda ni uko. Labda ni bomb nini mbaya na kuja tulipuke hapa na tunateseka lakini unajua pia the way you think when it comes to those traumatic incidents. Even ile litulitu kama hii ya kumwokota simu ni venye penye umelelewa. Unaona wewe saa hizi hata bila kuniambia umelelewa wapi? Unajua nishajua, nishajua. Cuz you have a way of thinking. Ni kweli. Your environment growing up ruin a perfect. Mimi nakupata. Juko na sana kwangu ame embrace love as in kwao love family ni very as in priority kwa life zao. Juu ya mali ali grow, mamake alimshow love, babake alimshow love. Lakini watu wengine kama sisi from broken families si necessarily hivyo. Unaweza kuwa from broken family basi utake ku give love. Mbona unasema? But kuna wenye unaweza ona as in venye venye anai project kwa sasa unaweza ona mali ametoka actually ali experience this shit. Wewe unajua unajifunza ati utaki kwa same na frame kwenu venye ilikuwa. Mtoto mlea ndio kuna difference. Kuyamu. Mse mwenye amegrua kizoya love na mse mwenye amelan kuproject love ni different. Sasa wewe umelan kuproject nini? Ah, huyu ana kitu ya kuproject. Wanasema watoto wenyewe wamezaliwa kwa love. Eh. Uwe, ama wamezaliwa kwa love bro. Unajua neza bonga to big ones. Ah, kwa love. Ah, yetu liko ina depend. Na? Sikukuna pikwa. Eh, lakini pia vitu zinapika jikoni. Zila project the amount of love. Muna kula githeri. Jisikia chapati ni kwa ngosikia hate. Yeah? Chapati. Unajua kama mzazi anakupenda ama kupenda. Nisikoni ujikoni frau. Nisione mtu jikoni. Ukisikia mamako asema sinimesema mtoke inje. Iyo siku mbaka ako willing. Ndakuletea maji ya kunywa. Ni maji untaka? Kaa hapa. Ndakuletea. Usiingie pale. Jikoni leo ni yangu. Hey! Lakini sikia chapati home ilikuanga celebration. Iyo pia unatoka kucheza. Kucheza na chizanga mbaka 8. Lakini sio siku unatoka 4. Unawambia guys. Mean that just you guys are going by road. I'm going by ngano. Na kumbuka sasa siku fulani nilikuwa na mtoto nikiwa kwetu manzo siku hadi nimeboanga simu. Sasa siku nilikuwa natamani kipitandao kwanza Facebook.
Na hizo siku sando Facebook ilikuwa mambo. Ilikuwa kama mambo yote. Hizo wanasema ngati Facebook ni ya wazee. Ayo, hey. Facebook ilikuwa on. Kwanza ilikuwa napenda ile Trevor poked you. Me, but sijai tumia poking. Ujai pok? Fuck. No, meno na nini? Sikuwa najua. Suna guza guza tu vitu wapu ndani. Ati guza vitu na ni block account. Uya wepia na joke wise. Ati pok na umenona. Alafu ukasema joke wise. Si venye nilisema ya kwanza. Ungerudia ilikuwa kali. Alafu ukasema ati joke wise. Alafu. No, no, lakini hapa wendo mjinga. Na wendo metravel. Fuck. Na hiyo airport wanakubali tu kila mtu siku hizi. Kuna watoto tamani kutravel abroad. Ndo again pesa, again wealth. Ndo asome. So wakisha wana mtu wagonjwa. Wakisha wana mtu wamenda abroad na ndina upuzi hivi. Hata mi nda. Hata kama mi ni mgonjwa hile ni kufie hii nchi. Kama hindi wakiliko huko. Hado umena hadi military na hii akili. Hey jamani. Bro, si military ya Kenya ama Uganda. Ya US. Ya US. Na akili ya kulipua grenade kwa mtu. Una protect wazungu na hii akili. Hakuna kitu. Unaona Biden amechizi. Ni wajinga kama. Ah, sasa mnaanza kuongea maorezo. Aja chizi. Ah. So ati orezo yako ni? Eh, ati. Orezo yako ni Biden. Wewe ni wa Ruto, upende usikie. Tulia. Bada boom. Kia. Bada. Mtoto wako asubuhi wewe. Bana. But how many died? Were you there? Mr. Wewe. Three things. Yes. Sasa nilikuwa naambia vile nilikuwa natamani Facebook. Sasa time fulani ka visit anko yangu mwenye anaishi Busia sasa tuna town. Hata eh. Unachikanga nini? So wewe ni Busia. Anko hapo Busia. Taki. Mimi ni Busia county. Ehe. Kuna Busia town. Au kum visit ulimtembelea. Visit Nairobi, Mombasa. Okay. Sikata. Nilienda kuona mjomba. Nilienda kuona mjomba. Hata sikuona ni mjomba anatoka na town tu wapi tupambao. Hii ni ile yenye mjomba mnomaliza form 4 so anataka at least utembee tembee. Mbona? That's a ding. That's a ding, Amont. Ulifungiwa mahindi umpeleke? Oh, definitely. Ah, eh. Definitely. Definitely. Okay, eh. Samaki. Unajua mjomba ako town? Okay. Town hakuna shamba ya mtu. Eh. Kama ngombe zinakulanga kwa njia. Imagine ngombe. Iridi wanaitanga town ni shamba la mawe. Sasa nilikuwa na kasimu fulani hapo kakuslide hivi. Idios. Sasa kwetu hakuna background amazing ya kuanza kujilaunch Facebook. Mm. Nikatumia siku nilienda kwa nko yangu so alikuwa na mlango. Kwa bedroom ya mlango ya nko yangu uja makiche katena ndaenda. Kwa nko yako? Kwa nko yangu ya. Okay. Kwa bedroom ya mlango, mlango yake likuwa nga amazing. Iyo mlango ya bedroom. Asa. Nikaitumia kama background. Na kumbuka vizuri hadi leo. Iyo ndo picha yangu ya kwanza Facebook. Ndo time sana nilijiingiza Facebook kasema cheki. Hii Facebook inijui. Nimekamu. Watch out for your space. Watch out for your girls, bro. Hide your girls. Hide your girls. Okay. Miss kuliingia Facebook. Actually King Kaka ndo alifanya niingie Facebook. King Kaka? Eh, alikuwa kwa interview pale straight up. Nilikuwa na watch kwa TV. Sasa fuck. King Kaka alifanya moja, bro. Mulikuwa na TV? Eh. Kwenye? Eh, motherfucker. Hiyo kitu tu ya betri nane. Bado ilikuwa na show tu TV. Kwenye, tunasema TV. Si kitu inaonyesha vitu. Okay, saa bas. Bas T bas. Kama umekata V bas. Tulikuwa na watch hiyo T yetu. Sasa kwa hiyo T yetu. Sasa King Kaka ile temenye wanaambianga wasani. Give us your social media handles. Hiyo tema kasema, by the way, I'm on Facebook. Hey. You can follow me on Facebook. Hey. Budangu alikuwa na simu fulani amebuy ile ya buttons mingi. Nikumbuka ile Black Quantic. Black Bay. Eh, ilikuwa na hiyo. Quantic keypad. Eh. Wewe ni msharp leo umeoga? Eh. Okay, naanda. Amevaa shati. Ni shati kwanza, hebu maliza tu nikwambie hii shati. Sasa nianze kuswi shati. Maliza tu kwanza. Sasa ai nikachukua hiyo simu nikajaribu nikalogin hapo na email mbio nikaingia Facebook. Picha yangu ya kwanza. Nikaweka picha ya Trevor, usijam. What? Nileka picha DJ Mo. Uke watu alaka. Alaka. Uboy ni wazimu. Alaka tu mwe zo kufanya ujinga kama hiyo. Uboy. Number one, uboy ni mala. Uboy ni wazimu. Uboy ako mentally. But mneza jua rizo nileka. Mneza mgejua mbona nileka. Uye mshu kwa jisia. Uye kev. Ame kuja busia ndene kwa nkrake mlamu. Na si kuweka DJ Mo. Mneza taka mbona nileka. Kev, imagine. Facebook ni yako.
Tajua mtake mbona. Ukiregister Facebook unaweka details za nani? Zangu. Na mbona unapost DJ Mungu? Ngoja, ngoja. Mnafahamu DJ Mungu. Simsikie tu mbona nile. Mbona nilieka DJ Mungu? Msikie tu. Nilienda. Bro, Facebook ni yake aleka DJ Mungu kwa nini? Kulikuwa na competition fulani DJ Mungu alikuwa ameparticipate. Alafu kwa hiyo competition DJ Mungu akamix hadi akageuka sasa atumuoni ni mgongo tu. Akamix ile ya sema tu ya nyuma kwa nyuma hii anikoloja mali ndoma nikasema huyu jamaa kwanza ni mu appreciate before njoo na post nini hapa acha tu niweke tu jamani mnoma mimi hapa nataka kutetea kwanza King Kaka. King Kaka anafanya uingie Facebook unaingia na post DJ Mo ai as in ume super nani King Kaka but nimesha follow King Kaka. Kaka kwa wapi eka kaka zimeo jamaa Mike eh wewe hapo unatupigia tu maafi wewe tuambie kusutisha tu jamaa siezi unaposta aje DJ Mo kwa Facebook yako. Kama size 8 am post. Umeandika to God. Tunasema kweli. Baya hata ikuanga mano mingi. To God be the glory. Adi useme vitu mingi. Mimi yangu ya kwanza. Ukianza. Kwa hana nilipostingi de mungine msomali naitwa Samira Maruku. We kumbe naona mbeka saizi same. I will marry you one day. Iyo ni likuwa caption. Iyo post will delete. Bado hiko. Hey. Unajitaje Facebook. Tulia. Hata mimi Facebook. Unajitaje Facebook. Hata mimi pia ningia Facebook. Nataka kutafuta ya Trevor. Hata mimi niko gambani kwa itago Frankie Wayne. Matako. Sasa uliku na feeling uneza kwa Lil Wayne ama. Hai. Sasa si Lil Frankie huku Kenya. Sasa. Sasa Frankie Wayne ama Lil Frankie. Una confused tu mahali hapo. But. Enye watu najua Frank. Watu wa gani wana mafansi wangu wana mafansi wa gani bwana acha mchezo bwana Frankie wewe nilikwambia unajua hata nilibloki unajua hata nilibloki na nani ya Facebook. Facebook wako kublock wali save your space for someone else acha kuwekelea somebody who acha hizo man someone buyer somebody sana kuanga sijui aje Meta hawezi compete na wewe hiyo time iko hata Meta ilikuwa tu FB imagine na wana wanasema kwa life unafowelewe. When I setting space for somebody who's deserving. Yeah. See tu mtu tu na mtu kama wewe sio na space ati Frankie Monty, Frankie Wayne. Mwenye hata uleka picha yako ama uleka picha ya Chris Brown? Yeah, mimi nileka tu yangu. Nilikuwa na picha nyingine moja. Ndio maana Facebook iliona sasa hii sura na. So huyu alikaa juu yake ilikuwa DJ Mo. Trevor. Nini? Facebook yako si pleasing. Wewe. Buko hapo ni mlango wako kwenye kozi mimi na kafi scroll tu tukiona hivi acha ni scroll mkiona rudisha kwenye mlango ati the people soma the people acha ni soma the people who wish to see you fail will see you blessed beyond hizi ngoja ndio mlango umepita sasa hivi huyu jamaa alianza ku embrace unaona lini hiyo ni mimi unaona kitambo yani mimi alikuwa ashaona mali atakuwa in life swipe unao mlango. Ya, anko yangu ni hivi. Eh, ngombe kwa kitanda. Rudi hivi. Bro, nilikuwa tu mjinga tu. Hivi. Uye alikuwa tu mjinga. Eno picha hiyo kilika na kama past. Wapi? Wewe unaenda kwa recent. Si rudi chini umeambiwa ni chini. Niko chini. Si weka hapo. Click hapo kwa hiyo jamaa ameraru kama tako. Ndio hii. Arudi hivi. Unajua wewe unioni hivi. Eh. Eh, ndio hiyo mlango. Yeye yuko mlango fiti. Ndio mlango umesema ilikuwa noma. Ndio imekutoa busia na unga na mandizi. Ukasimame hapa. Si ndio sasa hiyo mlango. Ndio imekutoa kabisa. Hata rangi ni mbao tu amesimamisha. Bro, imekuwa wewe unajua colors. Wewe ongea painter. Ah, wewe hakuna bwana. Bro, ni mimi nimevaa miwani. Ndio. Sasa yeye ni saligali. Hiyo ndio nimezumia. Ona leta. Ona mpaka mashimo ya mlango ya magogo. Ili plywood tu hiyo. Wewe kumbe hata budaka alikuwa carpenter na hakuna calibration. Hakuna bwana. Susikie Monty. You know this mlango gani? Kumbe Trevor ungenifikia hiyo time. Umbua wewe unatumia jina mtu mwingine. Mimi nilikuwa jina Trevor Andrew. Ah wewe acha. Lakini Trevor ungemfikia alikuwa mbaya sana. Ungemfikia. Mimi sirudi chini. Azini nilikuwa Ital. Nilikuwa katopa hivi ile ndio hapa. Kuna vunaenda. Aitali. Aitali nini bwana? Niko na tupo fulani hivi nimeka kililweni na side. Unajua hiyo hata niwanishie picha. Ilikuwa gamoto. Na mbona Dandu unafungua Facebook yangu badala ufungue yako? Tuone DJ Mo. Anakuonya kwanza. DJ Mo lazima ulipoteza password. Aya sasa atasema hivyo. Sitasema si tutaenda hapo sasa. Kama unajitaje Facebook. Ile ya kitambo. Ile yenye uliye capture Msomali. Ya kitambo sikuanga na usanii. Ni mimi nuleza jina bro. Kevin Mwainyaga. Iye kuwaga la usanii. Iye kuwaga tisijui korodo B. Underscore 5-4. Hey, enyesi ni watu wakubwa. Facebook ni ngumu. Lakini ilisikia ti. Sa foto ziko. Ile online dating noma. Ni ya Facebook.
Watu Facebook dating. Watu pata Facebook dating sio watu kubahatisha. Mother of four amejianika tu hapo vizuri anasema I'm a woman God fearing. Four kids if you're okay, I love flowers. If you're okay, four kids. Eh, yeah. Yeah, si lazima kuencourage. Unaweza kwa huko. Huko si kama Tinder ama hivyo. Huyo kwanza ilikuwa Vibes Cartel. Huyu jamaa ngoja Monty, unajua? Najongo ni mjinga but kumbe si mjinga. Okay. Mbona page ni yako? Lakini post za kwanza tatu ni Vibes Cartel, DJ Mo Vibes Cartel. Ah, unafaa uonyeshe wasee, vibe yangu ni hii. Mm. Ukikuja usijifanye so niambie vile vibe ya Vibes Cartel na DJ Mo zinaingiana. Sasa DJ Mo, I have a wild side and I have a godly side. Nini? Silango balance. DJ Mo na Vibes Cartel wanapatana wapi? Ni venye acha nikuambie noma ilikuwa nini. Picha kupiga picha ndo ilikuwa noma na hiyo simu. Sasa nilikuwa tu nachukua zile picha nime-download nione hii posting ina happen aje. Nyingine DJ Mo bro. Ndio picha ilikuwa karibu hiyo time. Nilikuwa tu na test. Picha nani sasa? Kwa mguruma. Yangu. Achengo neko. Ah, hiyo ya mlango ya magogo. Fucking. Kwa nimi ni fundi. Nyeke mlango. Weka penta ungea. Ono jomba mlango na rangi. Yeye. Nimependwa. But kabla niwambe hii t-shirt. Kwa well, Trevor wewe. Usiki. Uko hivyo Facebook yo story ya kudete. Nilikuwa na chati kina wa Filipino. Wale wenye wale kukuambia ngo tumepicha rasa. Eh, send your pipi. Wao ndo walinitumia picha. Wanatuma video wakijishikashika hivi. Wa mama. Wa baba pia. Hmm? Sema kila kitu. Sema kila kitu. Tukujaji. Akawa likutumia walitumia wa Filipino. Mama, si ndo nilitumia. Ai, ni wa baba bwana. Send me your pipi. Sijai nyonga na watu. Ukubali hizo video. Eh, by the way, kama uja delete DMs bado ziko. Inaweza kuwa imefed but the content. Hey, that was what? Atibana. Wanaume na gadu kuwe wachoyo. Wanaume si wachoyo. Huyu msee alinigifti hii t-shirt. Mimi alinibaia in fact. Akabaya akaniambia hii t-shirt ni mbaya nimeona inakafiti. Ni mbaya kweli. But but mimi itanitosha vizuri juu mimi ni mnono. So akanije? Wow. Akanijenga. He was opening up. Mm. Yule ni mtu mgani akawa? Sasa, swali ilikuwa uni mtu mgani akawa? Mimi niko nasema labda ni picha ya msee fulani hivi ashaikuwa president huko hivyo huko Saudi Arabia, kitu tu fulani ya maana. Kume manzeni ya mtu amededi bana. Ah. Wana celebrate sijui 60th anniversary. Ndio jana alinibaia. Anasemaje nyuma? Soma. Ni kamzungu fulani mahali anachinjwa na hiyo ni picha ya matanga. Oh, ni t-shirt ya marehemu. Ni kama ile Emmanuel unani Kamau. Unanigift t-shirt ya matanga tu hivyo, sikwagi hivyo. Unajua? Tulia wewe umejam. Tulie. Unajua nani? Ni nani? Ni mzungu. Listen, Monty. Aliko kwa third world country. Kuna watu wanavanga t-shirt za matanga zinyata watu unajua. Mtu anavaa t-shirt ya matanga ya babu yake na mpiga nayo luku. Ako club. Hapa juu imeandikwa wanasemanga arrested 2024 alafu yengine sunrise na iko hapa kubwa na picha hapo ya Odongo Wycliffe. Odongo amefura kitu hapo na Ebu ona hii haina writing. Mtu hizi jual daddy. Not until writing nyuma. Not until useme ndo tumeanza kuangalia nyuma. Lakini Monty mimi nasemanga gifts za sending message. Oh shit. So akwambie tu message ya hii ni gani? Uniambie ama wewe ni kama wale wasiati yako na duka, babake alikufa saa ameka misuma hapo kwa duka amejaza. Na picha ya babake nini? Tulikuwa na wewe tu pale Lumumba Drive. Inja duka na ananipigia. Wewe mse wa Lumumba Drive. Lumumba Drive mse fulani pale ameka picha ya babake ya RIP inja duka. Si ndio? Eh. Hey, kuna watu lazima to celebrate. Sasa atukata una celebrate but sasa si unajua si hatujui baba yako. Kwanza unajua nini? Tukio kwa hiyo situation hiyo ya watu kukufa. Ni situation na bro. Kuwa celebrate. Unafikiri unasema situation tu acha hivi. Si eti tutaku excuse moja. Atuku excuse. Atujume toka majua eti kila wadu unasema ni correct. Ndege si kizungu bwana. Ah, tuko kwa situation ya ku celebrate watu wamededi. Niko hapa na nataka niwapike tu na ka story moja hapa about kukufa. Nataka ujieke kwa shoes si ya marehemu, ya mwenye bado anaishi. So boys mmoja aliclaim ati brother yake alikufa na alikuwa na bibi myang. Bibi yake alikuwa 25 years. So walikuwa wameoana 2 years wako na kidogo wawili.
brother yake aka akadedi. Sasa yeye amebaki akikuwa there for your brother's wife. Okay. Anahitaji kupeleka watoto out. Mimi nime show up. Okay. Unataka tunapeleka watoto wapi shule? Huyu mimi. Tunaenda wapi? Ndio huyu mimi. Okay. So in that process akaanza ku fall in love. Na bibi ya ndugu ya ndugu yake. Bibi yake. Yeye anasema defense yake. Alijaribu kujipush away. Wongo. Yeah, alijaribu kujipush away. Pole, nimepotea. Eh. Ati bibi ya nani? Bibi ya ndugu yake mwenye amekufa tu. Jamaa alikuwa na ndugu yake. Ndugu yake ndo the late. Yes. The late, yes. Akaacha wife. Wewe ndugu yako anakufa. Mimi najidedicate. Watu wanataka kwenda. So in this case, mimi sasa mimi nimededi. Mimi nimevaa t-shirt ya mtu amekufa. Mume amekufa moto. Wewe usijiue. Acha yule akufe. Mimi matanga tutalia sana. Huyu ni mzito. Matanga na tutalia sana. Ni example. Okay, hata tumie mimi. Sasa mimi na wife. Situation hapa. Alafu wife, mimi nikadedi, nikaacha wife wangu. Na watu wawili. Na nyinyi ni mabrothers wangu. Sasa kila time Dima kitaka kwenda out kupeleka watoto mahali. Mimi na kuwapeleka. Okay. Ni nini wewe? Wewe uwezo kupeleka. Tongo hizo pina kwa macho kubwa hili huyu. Uanze kuwatisha huko wengine wanafikiri umevaa costume ya Halloween. Haya wachukue basi. Nani July? Wachukue basi. Sasa mimi. Sasa mimi. Mimi kila saa bibi yako anataka kwenda mahali niko na show up. Na ujue ni mnono. Pia kichwa watoto wanampenda juu ya kichwa. Baba yetu alikuwa na kichwa kama hii. Sikia, mimi nikafika mahali Trevor, nikafika mahali nikaona I'm falling in love with my brother's wife. Let me distance myself. Lakini watu wanasema, mami. The uncle with the same head as my dad. Call Uncle Kevin. Call Uncle Kichwa. Wende makampigia kamuambia, ati, did I do anything wrong ama nini? Akamuambia pana, you know. Oh, each time sa mejidistance, ati ataki story. Yeah, ataki story. Hey, akasema watoto wa asking for you, nini. Jamaa akasema jini watoto wa nini wangu, wacha ni come. Sasa hizo wamekua kidinyana for the last year. Na huyu dema kona ball. Na alikuwa amepatiwa option wazazi wazazi yao akamwambia wazazi sasa wa Trevor. Wazazi wa Trevor akamwambia unaweza kaa kwa hii nyumba ukipata mtu ufanye nini usonge ama unaweza enda rudi kwenyu ukiheal wherever you move on. Udema akasema zi yeye anataka kukaa. Maget. So sasa hizi akona mimba umekuwa kifuck for 1 year anashindwa tu au dem chini ya maji na ahepe. Sasa mbona wewe alafu uepe? Ah, chini ya maji tu. Sio hepe tu. Mimi na wewe ndo tunajua tumeoana. Wazazi wetu wajui tumeoana. Sichana zinyamaza bwana. Sasa ukikuwa hiyo boys unadu. Kwa hiyo situation tu unaenda kuambia wazazi wenyu nimekuwa nikidenya bibi ya Trevor na kidogo siku be your brother's keeper. Pia unajua claim yake anasema nini? Nobody will treat his brother's kids the way he will. Hakuna. Wanaweza paka sio namuita dad. Hata unaweza kufanana pia. Hakuna bwana. Juu mimi na bwana Kev mimi nazapenda watoto wako. Si ndio unanijua wewe ndugu yangu. Watu wa Prince Kev wanataka kama light skin. Ni bibi yako huyu. Ah sister amesha. Hapendi watoto hata kidogo. Kumbuka they already wamekuwa kikulana for the last year. 1 year wanafinyana. Na sasa yako na mimba. Sasa hii huwezi ficha. Mimba si kama ngumi. Utapigwa leo ufure. Unajua ngumi unaweza achilia mkono useme salamu. Nano fala nafikiria mimba ni kama kupigwa panga. Panga utakatwa hivi ifunguke wa uweke chumvi na nini ijifunge. Na nini? Na nini? Malizia chumvi na nini? Okay. Vizuri kumaliza vitu unasema. Sasa wewe unaweza kuja tuko wewe unaweza kuja tuko familia yako wa show ati nimekufia bibi ya brother wangu. Tumekuwa tukijana for year na lakini yeye anasema tu yeye watu wa brother wake yeye ako lock. Wanamuita daddy already. Wacha ibaki ndani ya familia. Brother yake si ndo amededi. Si ati ni mtu wa na dema kwa 25 years. 25 years na bwana amekufa. Ulioa mzee. Endelea tu. Auni akubadilisha ile mentality ya watu wakikula kufanga wakiwazee. Lakini sasa hii makosa ishafanyika. 25 ulioa mzee. Sasa hii makosa ishafanyika. Aitikie tu, But be to your brother's keeper. But usiambie family members hii kwa yenu wawili. Sikia. Asa mimba. Kuna mimba wewe Trevor. Kuna mimba. Sikie. Sasa sawa. Haya basi. Si yako na mimba already. Na watu wako wa brother wako wawili wanakulike. Muhame muende. Sasa kama tuseme wako Nakuru. Muhame muende muishi Nyali. With a new family. Two kids wa brother wako, uko na bibi, mama yako na mimba. Familia yako ndio imeanza clean. Your brother was your way to success. Vitu zine zi happen kwa life for a reason. Si uomba daily. But then time God ana show up, mna doubt.
Nini? Unalazimisha God kusitisha zingine. Kwa nani? Ni nani? Tuwekele nani? Elijah? Nani? Abraham Bas. Labda Lot. Angel of Death. Nyi mekua mkiomba daily. God, manze nibariki na wife. Nibariki. Umepewa hadi wife mwenye kwa fertile. Hey. Hadi Mungu amechukua bwana wake sasa ndio tunasema. Hey, Mungu akachukua bwana wake ndio ubaki na wife yako fata. Ndio sio hata una cheat. Tena bado unaanza ku doubt. Bwana maumbu wa nyinyi. Mimi hata ningekuwa Mungu ningechoka na hii kichwa yako. Mimi acha nikuwe umbwa. Sasa ni sikio ndio labambana ati haezi. Acha nikuwe umbwa. Mimi sina shida. Imagine. Imagine kuna hizo family gatherings zenye walikuwa wanaenda yeye na bwana wake mwenye amekufa pale. Kuna hizo family gathering walikuwa wanatokea na watoto wake. Tena hizi meeting same unataka kutokea pia na hizo meeting usitoke ndio nimesema saa hii family wacha itakuwa WhatsApp group si lazima bro tuko na mabro wengi wasiwepo lakini wewe fikiria sikia yeah. Kama sasa Prince Kev alikuwa majuzi ndio lakini baada ya kwa hati yetu ndio si lazima tukoe pamoja ndio hati link family ni sawa tuko related na blood already imagine already tuko related na blood. Nini tunaenda kutana family gathering? Wacha wakutane. Unajua mtu akishapata mtu akishakuwa na mtoto wa mtu na si mmoja ni wawili. Hiyo kitu ishakuwa serious. Ah wewe ndio unovareact bro. Mimi unajua mtoto kwanza ni wa Mungu. Sauti solo alisema wanakuja na sahani. Uongo. Lakini sahani kuna mwenye alisha enjoy hiyo sahani. Ni sawa unda ingi bwana kwa sahani ndo ngapi? Juu kama mimi for example. Still pala. Mimi naweza date mother. Kitu yote. Ni mwanamke mwali kama kuna maoption. Niko nayo. Mimi za date mother of one, mother of two. Lakini si mother of three, mother of four. Wona ndio na marehemu. Unajua hali ya pia nini? Watoto wakubwa kumshinda. Ah hiyo sasa shida iko wapi? Ah nini? Juu watoto wake ni wakubwa so. Hey. Cha msingi kikojozi. Mimi naweza date mother of one, mother of two, lakini yo, useme, lakini date lakini si marriage. Na nani amesema? Unajua? Nani amelazimisha huyu boy marriage? As in ujamaa, hii kwa story venye tunaongelea saa hii ni more than just kuwa na watoto sasa. Hapo unajua issue ni ule mtu akona ball. Si ndio? Hiyo ni issue. You either way angekuwa na ball, umsa angekuwa na pressure. Juu hakuna mtatajua mna date. Eh tunadinyaje. Si ndio? Lakini saa hii kuna evidence. Kuna ball. So hapa marriage sasa ni nini na marriage tena? Si ni ball na marriage zinapatana wapi? Na alisema ati nikipea msichana mimba lazima nimuoe. Mama wako, okay. Okay, either way tu assume. Mama yeye alikuwa amemwambia wewe. Tu assume marriage ndio isha comes, ndio? Yes. Si muoane tu assume, si big deal. Ni big deal. Wacha kuode mwende mshuko mirema. Tuwe watu wanajua ni big deal. Family honor, our family members wenye mna focus mna feel wataona a different way wanaishi life zao hakuna sasa zingine huyo anko yako mwenye ako 60 mwenye anazidi kuwa judge oh BSG good in the society ashaishi life yake ini life yako bado uko guided na wasio wengine wenye wanaishi zao kila mtu ako na individual life in life yako na uku respect your dead brother bana respect ni hata uko give a fuck kusulia bana sinilia kwa sababu ah wewe fikiria wewe kwanza wewe ukifika hiyo time yenye Trevor ni kama sasa nikuulize nikikuacha na demu yangu kwa room moja hivi unadu natoka ai lakini brother yakupo tu moja hata yaoze natoka kweli huyu brother yako kimchimbua tu bado hata uko ndani tu anapenduka tu ona mbona mna focus na msasha dead mse life ina move on sivyo life has to move on the fact that you kitu ya ku move on ni true honestly. Life has to move on tuwezi shina tumelia tunakuwa kwa mchanga hivi tuko kwa nini tunapigania sio death uboje kutoka hiyo una deadingi saa hii the next minute tushakusahau life lazima i move on tuwezi shina tumemon 20 years ati juu bibi yako sasa ulidedi tufanye yeah. Ina maanisha siku kwa mse special kwa regardless tunakupost wao unarumisha hadi ukiwa mufu i country same for example kwa our leaders Jomo Kenyatta sasa the late alikuwa mse special sana si ndio akadedi. Life still move on. Design sahi tumekuwa na 3 presidents. Eh, na bado tunachoka. Life lazima i move on bro. Mpaka sahi hatutaki mwenye yako. Life has to move on. Tuwezi shinda tumelia Jomo. Kwa hii situation, huyo mse mwenye ashadedi, si ndio? Hey. So tuko kwa hii new life yenye aliacha watu wake, si ndio? Watu wake ni kama legacy yake. Hey. Na msha number 1, wewe kama brother yake au jam respect enough. Aje. Design yenyewe azinunse. Ni mama yao. Kwanza naenda ku protect watu wa brother wangu. Design yenyewe I'll be there like first hand. Design si ati mtoi wake analia ati eh call uncle ah niko uncle ndio huyu.
Shida ni nini shule? Twende. Mwalimu alifanya nini? Twende. Twende. Uja amefanya ile kitu gani? Nenda protect my brother's sons. Ya kupropose kwa matanga. Unaweza do your shit. Shida kwa uja masha dead. Unakulia hadi saa ngapi? Kwa propose kwa matanga lakini hapana bwana. Bwana wewe uko nule jamaa. Kwa matanga hapana. Monty, uko nule jamaa alipropose kwa matanga? Nilimwona ndo maana nasema hapana bwana. Ona, kwa nini? You need a shoulder. Hey, jamani, si uache matanga ipite kwanza. Unajua mazishi, matanga, unajua mazishi na kuanga lini wewe? Usipo propose unaona utaona. Unaona hiyo time ya bwana. Mimi nimwambie. Ona, acha mimi nimwambie. As in sisi una hiyo time ya kulisten. Kuna na hiyo time yenye uko quick to anger. Kuna na hiyo time yenye daktari u declare dead. Msali dead. Hapo ndo matanga mimi. Yaani Trevor, sisi tuko hapa tunalia, tunachanga pesa ya sanduku. Wewe unapanga venye utanua pete ya kupropose. Mnalia nini? As in sisi tuko hapa tunapanga. Ukikasai hapo gongemeza hapa. Hiyo mazishi yetu. Mazishi ni hapa. Unaona hiyo time yenye unaona kai ile wasee wa amigos watanichukia lakini unaona ile time yenye Take off aligo risasi. Unaona yote menye Quavo alikuwa naye hapo chini akilia. Quavo alikuwa believe. Hiyo ndo matanga. From there ni PR. Wewe ni cheesy. Mimi ni cheesy najua. Siwezi kata. Wewe ni cheesy. From there. So after hapo sasa ukishamaliza kulia hapo hivyo tuseme hiyo akida Quavo. Pete shughulika anza kuchanga changa. Alies nini huyo msia tolewa hapo. Sasa hiyo imeshaisha sasa. Sasa yake ngono bwana. Chukua bibi ngono bwana. Masaa tena. Bwana kwanza unajua sasa. Uwezi kwa tu membao tuko matanga. Sisi tunalia wewe bora imesimama na pete kwa mfuko. Na amesema ni propose ni membao. Umembao bwana. Akili yako tufikiri. Ufikiri situation ishe. Kumbao si mbaya. Kumbao si mbaya, bado mbao kumatanga. Kwani inachaguanga? Inachaguanga, wewe ushaimbao, inachaguanga. Wewe uko na fetish ya sanduku wewe. Jezi ya propose ya sanduku, unasema nini? Wacha nikuambie, nimekuwa wewe mtrevo mna mchezo sana. Nimekuwa na widow wengi, so wacha nikushow. Wewe ndio umekuwa na widow. Wewe umekuwa na widow. So wacha mimi nikushow. Sili mimi na kushow. Wacha nikuambie widow. Hata wakuwahenga walikiti kitako. Kwenye kilemba cha ukoka wakasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa nani hapa? Usiongoje huyu widow a heal. Hey. Ata heal ajue how aanze kuwa strong in the community. Wakiheal prove the widow. Wakiheal ndo uanza kuitisha kuanza kuitisha do. Ati yo sijui sasa ya widow. Sasa hey. Point yangu ni hiyo process ya kuheal venye mna feel kidogo. Samaki mkunje angali mbichi. Tuongoje hata heal. Tunampea nafasi ya samaki hili. Angali mbichi. Tulia tu ni mbichi. Unateka. Nyinyi wawili. Tulia kidogo jamani. Monty ukisikia vizuri. Sio unateka advantage ya situation. Juu. Life kwa hivyo. Samaki mkunje angali mbichi. Hata niletei kitu back home. Back home. Mara ngapi watu wameteka advantage of you juu likuwa ujui. Mara mingi. Then even ndo life hiko. Kama mjinga ndo upandisiwa. Hata lion ndo iattack. Inaangalia ina observe. So una propose the weakest link. Una propose juu yako weak juu ni mjinga. Hapana. Una propose. Hey. Kuma juu ujinga. Ngoja. Kuma juu ujinga na nyewe ni ujinga. Bwana mimi nimeitikia. Tujafika kwa kuma kwanza. Mzee yake ndiye amekufa. Let me tell you one thing. Understand this thing. Women are an emotional being. Na women they are separate from men. Unaona si semi hata tuko tu alpha. Hata hapa bado tujaika alpha, tujava pembe. Hapa bado tuko tu playground. Nasema your time is when you marinate. You don't attack at the moment. Unajua? But hii umeattack. Umeattack mimi mkojo wako. Hii umeshauma shingo. Amekufa Tuesday. Tunamzika Friday. Hii time hapa katikati ndio marination. Hey jamani, no. Bado uja propose. Unaona mzee yake amekufa, si amemona. Unafikiria bibi yako ukikufa sasa hii atalia mara ngapi? Machozi hiyo siku tu bwana. Hiyo siku analia. Mama tu atalia. Hiyo ndio unafikiria. Hiyo ndio unafikiria. Hakuna. Atalia sana. Yeye anacho na risiti yake. Droid risiti yake. Sawa. Nikuulize. Yes. Sasa una feel iko tu sawa ukipropose hapo hapa there's no nini kwanza nianze kudecorate imagine na kuna already decoration mama tumia balloon za matanga acha ujinga bana acha ujinga Monty kuna event sasa mnafeel atakige how long mseku heal from mtamededi ina depend unaweza hata heal sasa hiyo inanga maximum ama minimum ina depend na mbona nyinyi mna assume miss just assume mimi na feel sahi unafaa kuume heal bwana. Ndio shida yangu basi. Trevor. Ndio shida yangu. Ule mguu amekubali. Ndio ufike mali. Alafu unajua Monty baadaye. Usiki ndio ujue mimi na consider proposal lako na chance ya kusema no.
Siati nimemlazimisha lazima ikuwe yes. So ni ile aye, no. Akisema no, nasimama, tunasimama, tunalia. Si hapa. Si hapa jamani. Kuna masaa ya kila kitu bwana. Akiniambia hivyo naacha. Ndafunika pete yangu tulie. So unangoja uambiwe ndio unotisiwezekani. You only wait till you're told no, bro. Never give up. Fight to the latter. What? Fight to the latter. Proposals na hizo vitu ni expensive, bro. Namba cheki fanya aje basi wote basi juu kwa una doa kufanya acha imagine kwa matanga kuna hadi priest anaweza sema Yesu sikitaa mmemaliza after matanga harusi mchungaji leo Samuel na amepanga ni ya waliotoka kwa mavumbi watarudi kwa mavumbi nataka tena ikue ibadilishwe okay aendelee tu mimi Samuel na mchungaji siguzi aendelee tulimpenda mpaka bibi yake alimpenda lakini Mungu akaona huyu amempenda zaidi Samuel analia nini unalia nini Wacha wafu, hata Biblia inasema, wacha wafu. Wazike wafu. Kwa kizungu inasemanga, let the dead bury the dead. Uwa taya kwaza kuwa na uhai yako, taya kwaza kupigana na the dead. Bwana kusema no, simama mulie. Nimeogopa, nikieza oa, nife. Aa, bibi yako. Nikupate na utaona. Ate nikieza oa, nife. Lakini, naeza kuja kama ghost, naeza kuuma hiyo kichwa yako kubwa. Hivyo sande, utaiku wa ghost. Uwezi kwa in peace. Utaiku wa ghost. Kama yu ndo mentality. Hey, but mime nisituwa njini okay, machizi. Yesterday ago. Hafu na jamko serious nae. Njini machizi. Kwa esikia. Ah, sawa. Nisha wasikia, nisha waelewa. Yata mina ambianga maboyz wangu. Wata kuambia, unawapoteza. Yata mina maboyz wangu. Senye unapata bibi, fikiria sisi. Testi yangu ni gani. Usijifoka sana. Ukienda sasa unaniachia vitu mi spendi. Naniachia carbs na mini vegetarian. Chicken fingers. Na niko vegetarian. Najona kuonanga hivi na jihurumia. Mi mtaniua siku moja. Tiniko na rafiki yangu hapa atasimama aongee. Mi siwezi wadanganya. Ni kama tu boys wako waamue kupropose kwa harusi yako. Una get? But yani, usikii hiyo ni different situation. Hata kama ni boys wako kupropose kwa harusi yako sasa ndio mbaya. Eh, yeah, you ni but ya matanga ndiko sawa. It was my moment for the people matanga, to focus on me. Matanga unajua mwenye ameamua sasa. Wewe usichukua moment ya mfu. Eh. Huyo ni mfu. Sikia vile watu unasema. Huyu wewe unachukua moment ya mtako wa life. Ya mfu jamani ndio unajivunia. Mfu. Mpaka una hiyo hata mimi hiyo soul rest in peace. Unajua mfu hizi simama akuslap. Lakini umenyako wa life. Unataka kupropose kwa harusi yako hiyo hapo. Imagine my moment to shine. Ndio hiyo hizi. Our guest ni mwachangia do. Nimeenda low. Ndiyo, mnitumia 200, 200, nianza kufuatafuata, tibada ujatuma pledge yako. Nipange ya rusi. Alafu sasa, time ya moment yangu. Uo mtaka sasa upige magoti hiyo. Useme njeribu ili umari mia, Agnes. Wee, unaribu. It's my moment. Leo ni mimi. Mazishi umekufa. Nini? Tumekunulia jeneza. Usiku yote sijalala, nimekuwa nikichimba kaburi. Unaweza kivi utakunywa supu na kama kwa kwetu jamaa unaweza chimba hiyo kaburi na furaha kama huo ndugu ya huyo jamaa ila kalikuwa hapo kaburi ana smile tu jamaa anapenda vitu za nguvu design kwa matanga ameshajiweka department ya kuchimba kaburi Bwana wewe unataka kuendea shopping. Ama atakuandika yology. Yology nataka anga watu wa kizungu. Wanapata yango wa Nairobi. Wanakuchanganya yology. Lakini si ndio ulikuwa na mfu. Wewe tuambie tu mali mlikuwa na yeye. Mazishi si mali ya kusema ukweli. Watu wanakanganya. Lakini tu normalize kusema ukweli kwa mazishi. Nimekufa. Mimi kwa mazishi tuseme ukweli. Ati huyu jamaa alikuwa mzuri. Ulikuwa malaya wewe. Ni sawa. Hiyo tunasema kwa malaya mzuri. Hiyo tunasema kwa yake. Ni sawa. Lakini tu normalize kusema ukweli. Eh. Huyo aliwadinya akiwaacha. Hii design testimony zone. Ona director ndatoka hapo akinitusi tena. I leave this interview. Yeah. Talk to us sir. Hii design yenye wamenormalize yenye ukweli design kwa matanga. Hakuna msenishesikia kuja akasema huyu jamaa alikwanga anachukia watoto. Alikuwa anachapa majirani. Kila mtu unapata hata kali kwa mwizi. Testimonies ni positive. Zote. Hata kama alishutiwa akiiba, bado tu ati alikuwa rafiki mzuri, mwenye amani. Amani gani? Kuna possibility. Niulize swali. Hata mkiwa shule, ule kijana Carlos Oscar Ondipo, mwenye alikuwa number one kila siku, alikuwa akipata number one tena anasemaje? Good job. Lakini sasa huyo Zuzu, anaambianga baba, ukijikaza hesabu, upate 60. Ukoje kizungu hata usipate mingi. Upige 40, umepiga pass mark. Unaona, we get a moment with the fool. Sasa ndio naambia, hiyo situation na mwezi iongelea hivyo. A situation kwanza ilikuwa gati. Namba tanga.
Kwa matanga watu wanafaa kuanza kusema ukweli. Hata unaweza pata ni ukweli pia juu. Atosi masaa jumsa alikuwa muizi. Sasa si hata alikuwa anaiba 24/7. Kwa ni muizi bro. Mimi alikuwa muizi anapenda watoto wake. Si bado alikuwa na fatu mzuri. Na wengine? Wengine wa gani? Juma tanga yake atakuwa na watoto wake peke yake. Eh. Ah, kama matanga atafanya na watoto wake waseme vitu positive kwa majirani. Si ndio? Alikuwa anaibia. Eh. Majirani kwanza ndo uja kwa matanga. Mi kwanza. Majirani asikuje. Sawa. Kama ni hivyo ni sawa. Hata terminology ya Biblia inasema let the dead bury the dead. The dead is done. The life is gone. Hakuna. Hata nikuja hapa niseme ukweli alikuwa malaya. Sawa. I'm not trying to hold you accountable. Watch the family iishi na hiyo guilt mtoto wenu alikuwa malaya. Ndio mlee au wengine vizuri. Ulize mzazi yako akujui? Anajua. Si anajua tabia yako? Kweli? Eh. Lakini. Lakini. Lakini wacha watuambie. Lakini maliza tu hapa na ukiongea unamaliza. Lakini lakini mzazi wako anakujua. Unajua mafano alisema. Mafano alisema mtu akiweza kwa na deni yake na adedi. Wanaenda kuidai kwa hiyo matanga. Yule ni ukweli. Unaenda kudai kwa matanga deni jamani. Ni dai wapi? Ni dai wapi? Unajua hii ndo time kuna congregation. Mbona useme deni? Ujamaa jamaa hajakuwa kishika simu zangu. Ona, cheki. Leo atashika kaburi yake. Leo atashika kaburi. Ndio unaweza invest ipotee ama hii generate, si ndio? So in this case imepotea. Hii mwenyewe wapi? Wewe uliambia utanirudishia. Hapa. Ulisema utanirudishia. Hapa keti tu. Hapa ndio ijapotea. Mwenye ulipea doo ndiye amepotea. Amekufa. Eh ndio hiyo basi amekufa. Niko sure. Inamaanisha doo yangu iko. Juu mimi kama hiyo siku akinipigia. Hiyo siku akinipigia simu aliniambia manze nisaidie familia yangu iko mbaya. Familia mlikuwa mimi nakwambia kwa mazimi nakudai bitch. Unakumbuka umevaa suti ya 10k. Na mimi nakudai tu 6k. Chukua suti basi after nimemalizia lakini watu wameshaniona. Sawa. Haina shida. Kama ndio agreement. Yaani unadai mtu kwa matanga yake. Bwana kwanza nangoja yeye kufa jamani. Bwana kama wewe si ukufe uone. Nangoja hiyo time Troy anatoa speech, oh my dad was the best. Yeah, dad is my man bwana. Ndakwisha nishamfunza hapa hivyo nimempeleka hivi akala mutai. Au yuko. Unafikiri risasi najua mutai? Ona hujama kwani unalala wapi? Namba ya bunduki na nimfunde mutai basi. Hiyo movie yako hebu delete hiyo part ita bamba. Hiyo part hebu cancel. Hiyo kozi inaonyesha wewe ni mse atuwezi depend on. Una get? Unakufanya na uko na deni ya watu. Si ya rely on. Ni bahati mbaya kukufa ni bahati mbaya saa zingine. Bahati mbaya gani? Unaenda kwa pikipiki hujavaa helmet. Hizi siku zingine zote sivaagi na nafika. Siku najua leo ni hiyo siku. Ukitaka kujua lazima tukuande kwa hiyo matanga. Hadi wanasemanga malipo ni hapa hapa. Duniani. So kabla ashuke, kabla marehemu ashuke. Jamani, exactly kidogo tu. Exactly malipo ni hapa hapa duniani. Sasa mimi nishatoka duniani. Hai, wanani? Ni sawa. Utadai mwenyewe. Nani amekutoa? Kwanza dai mwili basi. Kwa maana nakuja kusema kwa matanga penye kuna family. Ndio ushatoka duniani. Ulikopesha nani? Ulikopesha family ama mimi? Na hata family. Kwa ulinikopa juu ya own personal reasons. Kwanza ndio ule maiti mwenye anakataa kuingia na mbele. Maiti. Gari na gari takara kwenda mbele lakini abi reverse. Eh. Maiti ameza mkundu. Anasumbua tu. Atifunga macho, unaangalia, funga macho. Mpaka watoe babu yako Busia. Anatetemeka hivi. Wale wana mianga maiti funge macho nakata. Eh, iko hivi. Omodi, funga macho. Funga macho. Mama yako analia. Funga macho. Omodi unatuaibisha. Unatuaibisha. Wanachukua mwili wanaweka juu ya gari. Gari yendi mbele. Lakini reverse inaenda. Inapiga reverse. Eh. Sasa wanaita babi yao na mkaisha chino na mwambia Omondi. Tafadhali. Pipi yako Soferina, tutamsaidia kulea watoto. Sasa. Ukiangalia, tuta achendu kia. Mono Omondi ya mungi macho. Unajua kitu gani kwanza inanisumbuanga hapo Trevor kwa situation? Usikue hiyo kitu nataka kusema. Usiseme. Ona, wewe ni nani? Wewe ni nani? Sasa duniani tulikuwa nakwambia urest. Unataka kuanza I'm chasing the bag. Sasa hii tabia kwa kupumzika upumziki. My nigga rest, know your time, know where you stand. Tuelewane. Na ndio maana huwezi dai hapo. Imagine unadai mtu mwenye mwili imekata kuingia tu kwa. Sasa kurest unataka kufungua macho. Hadi uko na kiburi ya kutoingia na deni. Hebu ingia. Mnitolee maiti mnikunje. Mnikunje maiti.
Nilicheki culture fulani ilikuwa Botswana mara mimi. Mtu akidedi unazikwa depending na occupation yako huko West Africa. Hata Ghana. Kuna jamaa alikuwa anga carpenter, akuwekwa kwa coffin. Alikaushwa tu hapo kando na msumeno na mbao zake. Sasa mnapita mnapata sanamu imechila hapo anakakuuliza unataka kiti. Niliona mwingine alikuwa anauza, ni mama anauza hizi fufu tepa shit, ni mama wa soko na mboga. Eh, manzo amemweka tu hapo na vitu zake pia anauza tu amekauka tu hapo. Amekausha tu marehemu hapo una. Eh, basi hiyo nini iko na do. Ni kukausha unachukanga. Miko na mimi nasema mimi ni kidedi bro, msianze hiyo ujinga timu. Isa unaambia nani? Historia ya ashes hizi. Wewe ukidedi unaambia nani sasa? Sina washonyi kama mtakuwa. Hakuna hatutaki. Unajuaje nikifufuka nafika binguni mwili wangu ilichomwa. Utapewa mpya. Gani na kazi imeisha? Ah. Ujamaa kwa insecurities. Watu wacha nikwambie ukikufa funga macho, pumzika. Mainiga rest. Unajua utashika hadi na maiti kwa gari. Ah, kwa sababu wewe uko kwa kijiji. Ati uko na keja. Maiti inaletwa before izikwe kesho. Shosho yako amepigwa pale kwa kola na huko huko kwa kola tunalala. Nishaiti kiwa safe line ati. Kwa kola unapiga kasimiti na uhuru bana. Ati wako ana do. Kuna wase fulani wako wana do. Ilikuwa some news. Nikaona iti walilipa mse wa nduthi. So wamefungia mse wa nduthi maiti kwa mgongo. Kwa bike ama kwa mgongo? Sawa si amefungiwa. Kwa bike ni kwa mgongo tu bwana. Si hata nalisho hapo kwa mgongo. Ujae mbona mtu wa nduthi? Hey, nyuma kidogo. Hey, umekuja sana bro. Nini? Niko ma interior huko kwa sababu mfumo huko nyuma wakalalisha kwa mgongo ya watu bodo wanafungiwanga kondoo ama mbuzi kwa mgongo ama mlevi tu. Yeah. Sasa hiyo mfumo kwa mgongo. Paulo alikuwa 3 days ago. Katalii. Simali wanaishi hakuna do. Ni huko kwa vichaka huko cha ndani kabisa. Kwa nini wanamfungia kwa mgongo? Sasa ndio siafiki. Ah, si ni gig. Ah, una checking your place. Ata, transportation. Huko chini. Siacha hata menua jeneza tao. Walita tu Paulo akona power so. Wakamwambia chukua imba. Chongei. Paulo akona. Ni chongei. Wanachonga ambao wanatengeneza jeneza. Lakini matanga. Unakaa na maiti. Kuna culture zingine sijui mara maiti lazima ikuje 2 days before burial. Bibi yako alafu unalala kwa nyumba sijui ulale na yeye. The fuck mzee asha dead. Mimi nishaicheki hadi matanga yenye ilikuwa huko nikiwa Kitale ya wapukusu type shit. Ati bwana wa boma akidedi sasa huo budengo hiyo mtaa sasa akidedi anazikwa kama amekaa anazikwa kama ameketi alafu bibi yake sasa kuna option mbili kuna yeye wanaweka bibi yake eti kwa nyumba alafu wanamzika nusu kichwa yake inabaki so mpaka bibi yake anakaa kwa hiyo kitu mpaka ile siku kichwa ya bwana yake sasa itakatika alafu sasa wanamzika sasa ameenda. Alafu kuna ngine sasa anazika. Sasa si wamemzika alafu kichwa imebaki juu inaonekana bado. Unakaa nayo godoro? Godoro ama maiti. But ni vizuri kuzikwa kama umeketi rather than kama umelala. Okay, ama kumbe maiti zinataka comfort tena. Kama umezikwa kama umelala, mchwa zinaanza kula once. Kama nimeketi hivi, mchwa zinaanza na miguu. So nazicheki. Nazicheki zikikaa. Usicheke ujinga nazicheki. Nishaicheki hadi mse ya midedi. Na nindu inafunika uyu mze waki ndo kichwa ishe uyu dipe machiru. Si anaoza hadi kichwa ikatike. Itaimi wate shida uyu jamani kichwa. Kichwa uyu jamani bini. Ajuna zikende mtunusu huu ati uwache kichwa ati baka siku nina katika. Inachukua how long. Yako itachukua long. Yako unatetea yako. Yako na itatake time. Aya uyu jamani 2 years. Kuna ingine hadi. Kuna ingine nilicheki eti jumse ya limadwa. Time ya matanga usiku. Usiku kabisa wazee wanakuja wanampea panga. Na touch. Endo ukimulika wasenyo walikumada ukiwa uwa. Ngoja kwanza. Uni maiti? Yeah. Anafanya nini? So, si kama msea limado. Kama for example venye kulikuwa na story ya siwa memadamado. So, usiku wanamzika kwanza nusu. Lakini before so wamzika wanafungua sanduku, wanampea panga na touch. Kwa coffin sasa wanamwekea nawe kwa coffin? Wanawasha hiyo touch na wanampea panga. So kazi yake ni kuenda kihunt wasi wali mada. But literally ya hezi enda. Sasi spirit yake. So watawapata aje ya watu. Sasi spirit yake tende kimulika ikichinja. Okay, nauliza. Asa olimpea panga, awa na gain aje. Watajuaje ni nani? Sasi wanatuma yeye. Si mwenye ame mado ndo wanajua nani wali mada. Wanajua marehemu. Wako nayo. Mbona wanatuma marehemu. Suwaende wenye watafuta wa majama. Marehemu ndo aliwaona. Then. Mdo wakikumada. Unajua.
hapa tunapigania justice, si ndio? Inamaanisha inafai kwa for the people. So wewe una gain aje? I justice wewe una gain aje? Umetuma maiti, hata umeizika na panga na torch. Unajua nyinyi wanaumekaa saba mli agree. Na kuna mwenye alitumwa a sharpen panga. Na kuna mwenye ameendea makata hao. Ya beti ya torch. Ya torch. Mpaka anakuja kitest. Amegombana na mtu wa beti bwana 300 hapana bwana. Miatini ya marehemu bwana consider. Consider fanya tu hivi. Amtu concede. Sasa nyinyi mna gain nini? Justice. Justice. Aje na mtu awajua. Marehemu akadili naye. Mtu zingine acha. Mwa mwenye ameumia ni nani? Ni marehemu. Victim atakuwa. Sisi mtu tumpige. Na si marehemu. Marehemu alishaona. Alishaona. Anajua ni nani anadeal naye. Marehemu atadili na watu. Wewe unataka kwanza kwa CID? Investigation nini? Na kuna marehemu. Marehemu wako hapo anajua. Sasa huu work. Yeah. Ishaiko apeni washa na spirit. Yeah. Ya, nishai cheki brother angu akiwa possessed na. Nasema wewe, achana brother. Sasa na kushow. Azinwe kuna spirit check kujia. Mimi ndio swali yangu. Ijawai, but na believe aje. Sasa si mimi na believe juu nishai cheki brother angu akiwa possessed na spirit ya kazini yangu mwenye alimado. Nataka mechizi, hata upuzi bwana, kunywa maji. Niko serious juu. Mimi pia niko na joke. Ukikatasha rukutubia badawa enyo wakubali. Brother waka anaza kuvuta matawi kariobangi unaza kuwekelea siri. Lakini time nilijua hiyo shit ilikuwa. Kazi niyako alikuwa na mshoni. Sasa si ndio pati nilikuwa naenda. Lakini juu mmenona na vichwa kubwa msikili. Sawa, endelea. Hata ututusi endelea. Mmekua defensive. Okay. Tumekua endelea. So reason nilijua hiyo shit ilikuwa real. Ni venye kulikuwa na vitu walikuwa na sema zenye. Of course brother wangu hezi kuwa najua kumuhusu. Tell him text. Senye uyuko wanabonga. Nafikiri ngwendo mjinga hapa ni huyo. Mimi si mjinga, ni vitu na nimenyamaza. Kama mimi tuseme Trevor Adebi, nikuja niseme nilikuanga malaya. Adi. Sasa hata nisahau alafu sikie mtu huko anasema September 7th. Si aliona? Aliona. Ni kama kuna show September 7th. Ni kama sahi for example, si ndio? Example, ukiweza Adebi. Saki example just key example figure 1 above example kama ukeza daddy sahihi lakini mimi niko na detail yenye najua mpaka kwako ukiwa siaro mali unaendaga kazi mali unaendaga shule mimi sijaienda lakini si ushaimwambia kwa simu tunaongea niambia ni kujimu tunaongea daily na hapa nasema ati nasikia kwenda gym jamani wazimu tunataka tu believe spirits hapa mnanwestia time brother yako alikuwa anatumia video but inaweza kuwa ilikuwa kweli kuna brother yako kunywa maziwa kweli gadi acha upuzi mumshow love. Mimi msatani convince kuhusu spirits ni msatani ambia ilimwapenia. Spirit ilikuja ikakuamsha wewe. Lakini noma, Trevor, noma inakuangaa. Umse after your incidents. Akumbuki hiyo pati yenye. Anakumbuka jo amechizi. Noma nakwambia brother yako kunywa maji na maziwa. Nakwambia hiyo moment. Atakumbuka. Moment ya mse yako possessed ajuangi ni kama mse amechizi. Sasa na yako possessed. Mse mwenye amechizi akisaidia kiwafiti. Haezi kumbuka hiyo. So Trevor. There's government facilities. So Trevor unajaribu kusema hizi vitu haziwezi happen at all. Spirit, sijasema yezi happen. Kinatrai kusema ni hii, dana brother yako wamechizi. Wacha kutubua kimi. Mtu wamehappenia, ukiniambia as a first persona, then ina happen. Uu jamano ungekaa second persona, yale kwa hati anaona. Unaona wazimu, alafu nasema ni spirits. Uu umenda madhari, watu wanoga kwa mando, inje kwa mbua. Uu jamano niambia. Mtu anakuja kichaka-chaka, ni spirits. Zina msho ni mfani. Spirit of joy. Spirit of joy. Hata upuzi bwana. Uu jamaa poe maziwa na maji ya lale. Brother yako tumu msholawu. Enough sleep. Uyo anatumia, anapitia trauma. Simbio mumsholawu. Zina, unashow tu love. Mumsholawu. Love the brother. Kuna mtu wa trauma ukimuhagdu vizuri tu hivi umwambia, it's okay. Hako sawa. Kweli. Sasingine, anxiety siya tunia, tuniugonjo. It's okay. La kuwala. It's okay. Just relax. Anxiety siya. Everything will be fine. Anxiety niwe tu umestuka. Unajua unaishi Kariobangi na umetoka kazi 11 PM. Unajua utaibiwa, unaanza kutetemeka magoti ati, oh my god, I have anxiety. Weenda nyumbani mapema bwana. Unaogopa giza, alafu unaanza kutetemeka na anxiety. Hapa ni spirit anxiety. But msiye dharau hiyo side ya spirits. Hatujadharau. Siku nyenye mtachizi. Umedharau. Si mimi nimekuambia story yangu nasema nikuchizi. Ni mpuzi, second person. Sasa hiyo ni. Unaona mbona kwao ni mawazimu, ona. Nakwambia kwao ni mawazimu wanasema spirits. Lakini hii nini amedu? Cheki brother. No, na mtu akiwa open up ampay chance. Alafu akasema oh man, okay. Shika hii basukuni. Utasikia vizuri. Brother yako mpatie tu chance. Fuck you.
fuck you. Lisheni watu wa kwenyu. Malnutrition inafanya anaanza kuona mwili. Akili imejanjana. Ndio kijanjana na God Stars. Eh, anaona upuzi hapa ati ati spirit umbo mpike. Ati kazini yangu hakuwa na ati ati unasikia jiteteaje? Eh, tunaambia lakini brother yako mumulishe kwanza. Ati story kama si nini bro. Mimi nilikuwa saidi yako. Umeona? Umeona mtakuwa naona? Umeona? Umeamini si spirits ni upuzi tu. Ni upuzi kwao ni wazimu. Cheki, uyo jamaa seek help. Trauma inafanyanga hivi. Fanya aje, September 7th ukisha baitiko, tukamu tuchangie brother Dana kule. Hii ni shida anja, hii ni ile mtu anapanga maziwa na mkate. Unarudi kwanza normal. Ni glucose, lazima ulapi kwanza glucose. Ikupe nguvu ya kuma mkate. Tikomatata.com, chukua tiko yako, tukuje tusupport brother Dana. Wenye watabai ya Army of Three, ya 3497, hiyo 3497 ya watu watatu. Tutenda tutubaiye brother Dana maziwa box mzima. Na chumvi 1 kg glucose box kadha alambe danus jani arudishe ngumu mmoja watakuget ni nini pia ni mzigo wewe twende ombeeni watu wa kwenye ombea mtu na wakule the 97 nini live show 7th of September usikose na nipiga budi show nataka niamke hivi oho wewe baba mtu unafanya kama hiyo sini training ya Sini treni noni baye tuwe itarumbeta sasa. Ho, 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 chiko, toto.